Karibu tena mtazamaji tukiwa katika sehemu hii ya mwisho ya taarifa zetu za mchana wa leo, lakini tuko katika sehemu ya mahojiano hapa nikiwa na bwana Stanley Munyawa ambaye ni afisa mkuu wa kampuni ya Musoni Microfinance. Karibu sana. Asante, shukrani sana. Kwa ufupi tueleze historia ya kampuni hii ya Musoni Microfinance. Ilianzishwa lini na inapatikana wapi na wapi? Asante tena, na nafikiria ningependa kuanza kwa kurudisha shukrani kwa kuweza kutualika shirika la Musoni kuwa nanyi siku ya leo. Ni jambo la msingi zaidi. Shirika la Musoni lilianza mwaka wa 2010. Na sasa hivi tuko na mashirika 35 ambayo yako kila pembe ya nchi yetu ya Kenya, na tunazidi kuongeza hizo matawi. Sasa hivi tumeweza kufikia wateja 50,000 ambao wako na mikopo na sisi, na hasa shirika letu kazi lake ni kutoa mikopo kwa wajasiriamali. Mikopo midogo midogo. Mikopo midogo midogo ambayo inaanzia mkopo wa 5,000 mpaka milioni 3 shilingi za Kenya. Mm-hmm. Yeah. Tunavyojua kwamba sekta hii ya utoaji mikopo midogo midogo imekuwa ikikumbwa na matatizo. Matatizo ya kwamba baadhi yao hawawi wa kweli kwa wateja wao. Mm-hmm. Sasa tofauti ya nyinyi na hawa wengine ni ipi? Tofauti ya Musoni na hao wengine? Swali mzuri zaidi, na nafikiria ndio sababu ambayo tumekuja hapa siku ya leo, kwa sababu Musoni tuliamua kuwa tofauti na wengine. Na ni kweli uwezekano wa kutotoa taarifa za ukweli na za uhakika kwa wateja ambao unatarajia kupa mikopo ni mingi sana katika nchi letu. Kwa hivyo sisi kama Musoni tumeamua kuwa wazi, na tumechukua hatua ya kufuatilia hakikisha kwamba hiyo wazi imeweza kudhihirishwa na taasisi za kimataifa ambao wameweza kutupatia ile kitu ambacho kinaitwa smart certification. Ambaye inaangalia zile mbinu tofauti tofauti za kuweza kuchangia uwazi kwa utoaji mikopo. Na nafikiria sasa hivi tuko shirika la kwanza nchi letu la Kenya, na labda in East Africa kuwa certified under smart campaign. Kitu ambacho tunaita client protection principles. Ya kwamba unaweka mahitaji ya mteja mbele kabla hujatoa mkopo. Yeah. Unaposema kwamba nyinyi kampuni ya kwanza kupata hii certification ya kimataifa, kwa mwananchi wa kawaida inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba tuko uwazi kiasi ya kwamba riba ambazo tunazo lipisha kwa mikopo zetu, wateja wamefahamishwa na wanazifahamu kwa uwazi kabisa. Hamna riba ambaye imefichwa, zile kwa kimombo zinaitwa hidden charges. Jambo la pili ni kwamba tunatumia mbinu ambazo ni za heshima wakati tunafuata mikopo ambayo haijalipwa. Na atudhalilishi wateja, atuchukui hatua ambazo zinaumiza wateja kwa wakati ambapo tunafuatilia mikopo ilipwe. Na mambo mengine kwamba tuko na huduma ambazo zinastahili mahitaji ya wateja ambao tunalenga. Huduma ambazo zote ni za kifedha na sizizo za kifedha. Elimu kwa wateja, kwa wajasiriamali wadogo wadogo ambao wanahitaji elimu zaidi. Ndio wakipata mikopo iweze kuwasaidia kuimarisha maisha yao. Manake tumejua ukitoa tu mkopo peke yake na uzungumzi na wateja, uwaelimishi, basi mara mingi hii mikopo inatumika vibaya. Na uwezo wa kulipa mkopo unapungua. Na mteja asipolipa mkopo mara mingi unafuatilia na kwenda kufanya zile tunaita recovery na kuchukua bidhaa za wateja. Tumesoma mahali kwingine ambapo wateja wameweza hata kujinyonga ama kujichukua, you know, kufanya mambo ambayo sio mazuri. Sasa hizo vitu zote ndio tumeunganisha pamoja ambazo tunaita the 7 principles of client protection. Na tumehakikisha kwamba sisi kama kampuni la Musoni tumezizingatia. Na ni principles ambazo zimewekwa na shirika za kimataifa. Kwa hivyo sio vitu tunafuata hapa injini. Yeah. Nilikuwa nikuulize hapo tu, na angalau umegusia kidogo kwamba mnakabiliana vipi na wateja wale wabishi ambao hawalipi mikopo bado wameshachukua. Siwezi sema kuna wateja wabishi ambao watakataa kuchukua mkopo
wakati wamepewa kwa ile njia kulipa, kwa ile njia ambayo inastahili kwa sababu hao wateja unafaa watambue kabla hujatoa mkopo. Lakini ukiunganisha mambo ya kifedha na mambo ambayo sio ya kifedha, ile tunaita kwa kimombo financial services and non-financial services, ya kwamba muelimishe mteja kabla hujampa mkopo. Muelimishe madhumuni ya mkopo, manufaa ya mkopo. Mimi nitakuwa na mahitaji yangu, kwa hiyo sasa uwezo ukanielimisha kwa sababu mimi mwenyewe nimefuata mkopo kwa sababu najua ni nini nahitaji hizo fedha. Ni kweli kabisa, kitu cha msingi ni kwamba utakuja kwetu kama uko na mahitaji. Uwezi kuja kama una mahitaji. Lakini nikikukalisha chini ni kuelimisha kwamba huu mkopo ukiutumia mzuri unaweza imarisha biashara yako ikakua kutoka mahali lipo ikakuwa biashara kubwa, tena ukilipa mzuri ukamaliza ukachukua mkopo mwingine mkubwa na ukaweza kusaidia jamaa na familia. Tunaonanga upungufu mwingi sana kwa wateja ambao wanakataa kulipa. Lakini kuna wateja wachache ambao watalemewa kulipa. Na hizo ni vitu mbili tofauti, kukataa kulipa na kulemewa kulipa. Kulemewa kulipa inaweza kuwa ni sababu biashara imeenda chini, uchumi hujakuwa mzuri kulingana na matarajio yako, hizo zote. Na mnakabiliana vipi na wateja kama hao ambao kwamba amekuwa kilipa lakini hali ya maisha imeweza kumlemea na hawezi kuendelea kuservice loan yenu? Kumsikiza mteja, cha msingi ni kumsikiza mteja na kumuelimisha zaidi na suluhisho gani anaweza chukua, hatua gani anaweza chukua kuboresha biashara tena, kubadilisha biashara. Lakini kukimbilia kwenda kuchukua vitu zake za dhamana kuuza ndio uweze kulipa mkopo ndio kitu ambacho kinazingatia kinasababisha zaidi hii si mbaya ya microfinance. Na mnakabiliana vipi na changamoto zilizoko katika sekta hii ya utoaji mikopo midogo midogo? Nafikiria changamoto ambazo ziko mingi zaidi ni wateja ambao labda wamekopa mali kwingi zaidi, ila tunaita kwa kimombo over indebtedness, ya kwamba wako na mikopo mingi sana hawawezi kulipa mkopo hata ukimpa mwingine sasa hivi. Na ile kitu ambacho tunafanya sisi kama Musoni na tungeweza kuhimiza watu wengine wafanye ni kuelimisha watu wetu ya kwamba mikopo mingi haisaidii biashara. Chukua mkopo ambao unahitajika kwa biashara, ule mkopo ambao uko na uwezo wa kulipa, na ulipe umalize mzuri urudi uchukue mwingine. Over indebtedness na kitu kingine ambacho kinaitwa multiple borrowing, ambayo unakopa hapa, unakopa pale, unakopa pale, ndio zinasambaratisha biashara. Manake ikifika wakati ambapo upati mkopo mwingine, basi uwezi songa hatua. Ndio. Tukimalizia kabisa, una ujumbe gani ukiwa kama Musoni Microfinance na pia mmeweza kupata hiki cheti cha kimataifa cha ubora wa huduma zenu, unawaambiaje wateja pamoja na wengine walioko katika sekta hii? Nafikiria kama shirika la Musoni tumechukua hatua ya kwanza kuwa kampuni la microfinance ama ya utoaji mikopo in East and Central Africa kupewa hiki cheti. Inamaanisha kwamba tunatoa mikopo ambayo iko na nidhamu, mikopo ambayo iko na mwelekeo kwa wateja na ambayo inaimarisha maisha yao. Na sisi wote kama wahudumu wa mikopo tukiungana na tuchukue mwelekeo, tutaweza kuona wateja wetu wakiimarika kimaisha. Na sio jambo la rahisi sana, lakini kuna uwezekano. Kwa kimombo inaitwa responsible microfinance. Ya kwamba tunaweza kuona ule mteja ambaye umemwanzishia na mkopo mdogo wa 10,000, 5,000, 10,000 ameimarika na baada ya miaka mitano anaweza kopa mkopo wa milioni moja na biashara imekuwa kubwa zaidi. Na ameajiri watu, tumetengeneza nafasi za ajira. Hiyo ndio ningeweza kuomba wenzetu ambao tuko kwa microfinance tuweze kuangalia zaidi. Labda ukisema kwamba Musoni Microfinance inaweka matakwa ya mteja mbele, ni kampuni zote ambazo zinatoa mikopo midogo midogo itasema the same thing? Nafikiria thirisho lake liko kwa jinsi gani ambayo unatoa mikopo. Kwa kusema ni rahisi sana, kila mtu anaweza sema. Lakini tuangalie ndani tuone riba iko namna gani, tuone mkopo unachukua muda gapi kutoa, siku ngapi kutoa kwa mteja, tuone mteja akilemewa kulipa unampa msaada gani ndio aweze tena kurudi kwa biashara na aweze kulipa mkopo na ajiendeleze kimaisha. Uzamaji ni rahisi lakini utendaji ni tofauti. Ndio.
Asante sana Stanley Munyao ambaye ni CEO wa kampuni ya Musoni Microfinance kwa kuweza kuja studioni kuweza kuchanganua mawili matatu kutokana na huduma ambazo wanatoa kwa wateja wao, akisema kwamba kufikia sasa wameweza kuwa na wateja 1050. Kampuni ilianzishwa mwaka 2010, kwa ndani ya miaka 9 nadhani kama sikosei, ama miaka 8, kampuni imeweza kukua na kuweza kufikia wateja 1050, kwamba wao wameweza kupata cheti kile wanaita smart certification cha kimataifa kutokana na ubora wa huduma zao ambazo wanazitoa kwa wateja wao, wakiwa tofauti kabisa na kampuni nyingine za microfinance. Kufikia hapo, mtazamaji, ndio tunatamatisha makala yetu ya Sema na Citizen mchana huu wa leo. Muda wote huo mlikuwa na mie wenu Swale. Kwaheri.